kukaa. Na, natoka hapo kidogo. Sa kidogo niende hivi lakini kasema bila shaka huyu ametorokea huyu. Eh. Eh? Wewe unataka nini? Ah. Ah. Sasa jeje hicho. Shamsia. Huyu ndio amenika hapa. Kwa hiyo babu nataka nikusaidie nini? Ah. Wacha nisaidie sana kidogo lakini. Inabidi ile binti nimpate. Tena kiona hivi kupitia kwa Shamsia. Hey. Mimi nisikudanganye leo mtoto mwanamke achaga shimikani. Sio wewe tu ambao hauna hata pesa ya kuna wenye wako na magari, vitu vya madhahabu. Ule mtoto mwanamke achaga kata hata hata usikia kimapenzi. Ah, sio ni kweli. Anajivunia kitu gani? Mimi sijui kweli. Sijui kabisa. Hapa kitu chana nacho kumsaidie. Niwe tena kwenda kwa mara nyingine. Yaani hapo mimi sitaki kukupa hata nani hii ya kukuaminisha kama atakubali kwa sababu wengi sana washaga tutuma pale alishaga shindikana yule mtu mwanamke. Unajua sasa hapa kitu cha kufanya. Ule mwanamke kwanza kitu ambacho nimpendea. Ana dini sana. Tena naiva dini kabisa. Na ndio maana nabidi ule ni mbane. Sawa. Yaani wewe fanya juu chini tu. Yaani mimi sitaki kukuaminisha kwa sababu kimapenzi kienda kimapenzi kweli sioni hata kama atakubali. Wewe unaona nini biacha? Eh? Kwenda pale kwake. Labda urafiki wa kawaida kumfundishana Qur'ani, muuliza kufundisha hivi na vile kuhusu Qur'ani. Hapo mtaelewa. Ah, kitu ukitenda ndio na mapenzi. Unaambia naweza nikaenda tu kiurafiki wa tuwa rafiki. Sasa, hawezi kukubalia. Hiyo ni ukweli. Unajua ni maana gapi shaka mwana kitaba barabarani mwenyewe. Ni wengi, eh? Ni mwenyewe anapita barabarani. Bila mwanamume wote. Kila siku ni yeye mwenyewe hata hivi. Mimi tu kimbele mbele tu naende tu kama rafiki. Mimi namtaka kimapenzi afuna cha kwenda kiurafiki. Kajaribu baba, kajaribu lakini mimi mkiendelea kunituma pale utasababisha hata urafiki wetu naisha. Kwa sababu wanaume wote shaga kuzia mbali. Ah, mimi nampata. Tampata? Tampata. Kaji pekuna. Yaani ni lazima. Kuna mimi siwezi kupoteza. Sipendi nipoteze. Sawa ndio hivi. Kujaribu ona. Usichoke kumwomba mama. Unakumbuka wale rafiki yako Shamsia? Ndio namkumbuka. Wewe sio rafiki yake? Sana, yani kwa ni maana usiliki. Sasa nataka kukuuliza. Wewe hauwezi kuniambia vitu gani vile Shamsia anaweza kuwa anapenda? Vitu vyenye unaona yeye anaweza akataka mwanaume. Yaani vitu vyenye vinaweza kumfurahisha. Kiukweli kwa hilo sifahamu chochote. Lakini jinsi ninavyomjua Shamsia ni mwanamke ambaye ni mpole, anayependa dini, yani na kwa kumpata sidhani kabisa labda unaweza kwenda sawa katika mbuzisha. Sasa bwana yeye iko ni binti tu kama wa binti wengine kama kawaida, kama wewe mwanaume ukija kwambia maneno mazuri na furahi. Ndio maana nataka kujua nini Shamsia, kitu gani special tunayapenda? Kiukweli sifahamu. Unajua wanawake tuko tofauti. Mimi naweza nikapenda hiki na yule kapenda kile. Kuhusiana na hilo kwa kweli siwezi nikajua. Wewe cha muhimu nenda kwao, nitambulishe kwao. Ndio hicho. Yule binti nimeshampenda. Sema hapo na. Sijui niseme aje kinazidiwa. Yaani nimeshapima kumtumia mazawadi lakini anipi jibu na nata. Ndio maana nilikuwa nakuuliza wewe niona kama unataka kuniambia. Kikweli kwa sababu sio kinaanza kwa nikudanganya. Cha muhimu ninachokushauri wewe ni kwao jitambulishe. Sawa, nashukuru. Sasa na wewe mpango ni nini? Ah, mpango kikweli sijafahamu kitu. Labda kusubiria
Ya kwenye simu wala sijali. Usichoke kumwomba Mama. Vipi? Safi. Madrasa inaendelea. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu anaendelea. Na Shamsia? Shamsia jambo iko fresh tu. Kuhusu ile jambo nimekuomba unifanyie kwa Shamsia. Nimeendea. Nimeendaga, nimemwambia lakini hakutaka kunielewa, sio unajua ndio hivyo tena. Najaribu kumweleza, kisivyo hivyo niagizia vyote, kisivyo hivyo naambia nimwambiaga, lakini hakuna chisha toka hiyo. Wewe unaona nifanye aje ili nidhihirishe mapenzi yake kwa ile mwanaume ambaye yuko kwa mdomo? Ni action. Yaani unafanya kwa vitendo si kwa maneno. Sio unajua unakiwa kileo kitaka maneno unaenda studio unaenda kuimba muziki lakini ukitaka mapenzi ya dhati unafanya kwa vitendo. Mwambie niko tayari kufanya chochote kwa. Si ndio una action sasa? Action moja ndio hii. Unaiona hii? Nimeitumana kutoka Holland. Pana sheni na hereni ya dhahabu. Dhahabu, dhahabu. Sina dhahabu. Kweli. Dhahabu ya kweli dhahabu. Nataka umfikishi. Nimpatie. Umwambie kama jina lake Shamsia, yeye ndio jua langu. Na anakuambia nyota zionekane mchana juu ya jua. Sasa hapo namaanisha wanawake mko kama nyota. Kila mmoja yuko na uzuri wake. Kweli. Lakini sioni mwingine juu Shamsia iko pale ananiangazia mimi. Na yeye ni Shams kabisa. Yaani jina lake ni nani? Mwambie niko tayari juu chini, juu chini. Yeye anataka. Aniambie please. Tamwambia na sijaa. Na wewe jitahidi. Mimi nitajitahidi gisi yote hapa. Hata kama yona ujanja gani. Hata yeye ni mwanamke mwenye subra. Makini. Hapa niko makini kama nafsi yangu wala usiwe na hasi. Please, nahitaji mwambie na muhitaji please. Sawa, tamwambia wala usiwe na hasi. Hapa mguu kwako, mguu kwake. Naenda mpaka nampa. Sawa, utanifikisha habari msimu. Sawa. Usichoke kumwomba Mama. Msikia sasa? Baadaye sasa wale jamaa wakaingia mbotiki. Wazi sasa mbotiki. Lakini ule jamaa na kawi yake. Ana kawi. Karibu. Fresh mzee. Naona. Yuko. Na kazi. Fresh. Mambo safi safi. Nawaona. Nimepita huko. Nimepitia eko. Utamtoa? Umeingia ndani basi tusikie. Au sio gari kuingia mle ndani? Umeingiza mko usinalize unauliza swali au sio swali na swali. Amepita kwa barabara. Ume basi amekuongelesha hata na mimi. Mimi sikumuona amepita barabarani. Mimi sasa kwa taarifa yako. Afadhali mimi nimeshaongea naye. Tumekaa tumeongea. Yaani tumeongea nani conversation nzima. Sio kama wewe. Wewe unapenda kusema ngo mimi siwezi kumpata nini nini. Msubiri kusema. Hivi shaga kutamka hata siku moja kwa ile hotel yako ingia ndani. Siku zinafika. Sema karibia. Yaani hizo ni siku za kuachika zinafika. Sema. Au za kuachwa. Sema. Nimepitia kwa rafiki yake niulize ulize ninaweza kufanya na kumfurahisha. Amenikata nguvu. Hapo sasa mimi nakukumbusha. Nimeongea na yule rafiki yake mrefu. Ndomo. Amenikata watu nikadata. Ila tukamwona. Ule mwana kwa kana shinda pale kwa naume. Hey. Lakini yani wale wanaume wanamkataa. Siju ule mama akuka na vitu ule. Mfanyia mpango sasa. Wewe sasa unaona juu mimi. Mfanyia mpango. Eh. Mimi jeni kisha hii tanda zero kingo. Haji yenu. Nani kunda za ugo amengo. Naenda kuandika kalamu chele. Acha kunizoe. Mimi.
Ile siku mkua anicheka hapo. Unafurahi. Unafanya nini? Ile siku mkua anicheka hapo msikia raha. Ah, lakini sasa wewe umelishaga mbegi. Unatoka pale, ya ni kwaje u jamaa anaenda kuleta mzigo. Na anakuja. Anakuja wapi hapa? Nishakwambia haraka haraka ina. Mimi nishakatiwa. Yaani washaniambia, yaani wewe pale kama unataka kwenda, uende kiurafiki. Usiandiki mapenzi. Hapo hata sinana kusugisu kwa mwanaume. Hawezi kupata chance ya kujenga urafiki na yule. Anazipa. Uingie kimapenzi au basi. Mara zunguruka kina mwanaume. Ingia mapenzi hawezi. Wewe unajifanya utampata, tumia akili msomi. Ah, uko na akili nyingi ushampata. Wewe una akili nyingi umeshampata. Basi. Pole pole haraka haraka ina baraka. Sangati kwanza. Eh, sasa machi zinaanza. Kiti huku tukite huku. Nimejua tu. Hakuna pangine toke. Afadhali nione nyumba yake hata kama simuoni yeye. Nenda kuna pangine sio tu. Wewe. Usichoke kumwomba Mungu.